We're here, guys. Hi, we made it. Kenya. Oh yeah, this is great. Okay, welcome to Africa, guys. Jambo bwana, habari gani, mzuri sana wageni, wageni, makaribishwa, Kenya yetu, kuna matata. Jambo, jambo, jambo bwana, habari gani, mzuri sana wageni, wageni, makaribishwa, Kenya yetu, kuna matata. Kenya nchi nzuri, hakuna matata. Nchi ya kupendeza, hakuna matata. Jambo, jambo, jambo bwana, habari gani, nzuri sana wageni, wageni, wakaribishwa, Kenya yetu, hakuna matata. Thank you. Yeah. Right? Oh my god, so cute.
mbili, tatu. Oh, Africa, where, oh, where, where?
of you. Waheri Africa, and hope you guys gonna have a chance in future to come back to Africa, especially Kenya. Yeah. Guys, we're leaving Africa. So long.